Najifanya super tu kwani mimi ni yako the. Aiden yako. Ni kama album ya sauti so. Aishi. Ni kidogo kidogo kama voti za miguna miguna. Wewe usianze madharau hapa na watusi. Okay, ni ngapi? Ni 3000. Ama ni 30,000 nikulipe. Ilikuwa 3000. Hebu nilipe. Nipatie pesa yangu. Okay, ndakupatia nikitoka bank. Kupiti zonkore. Nikulize zonko. Unataka autograph? Ama selfie? Yes. Know this and must hear this. Mama. Nisikilia wivu, naishi maisha mazuri kumshinda. Narudi runda, mtateseka hapo zaidi. Kini kusemu kweli. Naenda wapi, naanza wapi. Hidi. Ini fashion gani? Hidi, mtutampia kwa saizi kwa town. Na sopatu najua watu wangapi? Mimi Arabian Prince akode. Kufuga mbuzi na kuku, wanafuga umbu wanapaka. Vitu zanyata zizi kumbeka kama mboga. Uwezi isikia matatu ikipita huko, hakuna ugali. Hai, hii ni maisha gani? Hebu ni advice. What if lana real nekubals? Mungu na director wangu, but I'm booked. Eni wacha ni muone tu. Hakuna diri mzuri. Diri, mkubwa, kiboko yao. Unaongea na DJ Shiti mwenyewe. AKA Carolite Jones. Baba yao, their daddy. Network zetu kidogo zishikani. Wewe ndio uonekani. Public figure. Si vizuri nikizurura na kuzunguka zunguka kuna kuna kirandaranda. Ndio maana nikupatia kazi ya bodyguard. Allow petty cash. Saizi ni kama kuuliza mtu kama Chris Kirubi akupatie shilingi 20 hata kupea. Si ati ni Johana. Ni kwa sababu gani? Atoe wapi my friend? Advice kila mtu akuja na swimming costume, mtogelea kwa mvinyo. Well, this ndio anakuwa na masikio na mampua. Eh. Anakuwa na mguu mbili, moja right na left, anatumia kutembea. Nafikiria kitu kama hiyo. Hapo kwa mawe mawe hapo. So, vruta tu vruta. Wewe vruta. Vruta vruta tu vruta. Ha, shaka. Leta watu kama Kofi Olomide na wenzake. Sauti soluoshe vyombo. Ya gym kweli? Hii mafuta yote hii. Unalalaga kama umefunga macho ama kama umefungua? Uliza lalaje kama umefungua macho? Yaro lalaga kama umefunga macho. Hii kazi ya uwezi. Sitaki kudanganya, hii ya uwezi. I need a 48 hour security guy. Hiyo ndio kitu nataka hapa. Kisha furafura na umenenyemekwa avocado nitokee nje. Awe hata we kuenda huko. Hakuna kitu mnaweza kula bimwezi kula bila avocado hapo kawangware.